Hali vipi? Ni mimi wako bwana Ajibika. Karibu katika gala letu na kontena zetu za ndani. Tumeipa afya yako kipaumbele hasa kuhusiana na COVID-19. Wizara zetu za afya na shirika la afya duniani WHO zinatusii tufuate kanuni za kupambana na COVID-19 kama vile kuhakikisha kwamba joto la mwili wako ni la kiwango sawa unapotutembelea, na iwapo litazidi nyuzi joto 37.3 basi utatengwa kama inavyohitajika. Sasa hivi ndivyo eneo la kuwatenga watu linavyofanana. Wakati wowote ule, hakikisha kwamba unasalia umbali wa mita 2 na wenzako au watu usiowajua. Safisha mikono yako na sanitizer au nawa vizuri. Usisahau kwamba kurundikana katika eneo la kupakia mizigo au katika sehemu za maegesho ni jambo linalofaa kuepukwa. Wajibika, jilinde na uwalinde wengine dhidi ya COVID-19. Haya, tuonane baadaye.